الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu nyumbani kwake na mashabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaofuata kwa wema, Allahumma amin. Kwa dakika zangu chache napenda tuzungumzie kitu ambacho kinaitwa salafia. Hii salafia ni kitu gani? Maana leo utasikia watu masalafi, watu wa vurugu masalafi. Ama leo nadhani tumekwisha asikia. Mpaka unasikia wengine wanakuambia kuna dini mpya imekuja, dini ya masalafi. Kila mmoja anaweka sifa zake anazozitaka. Mpaka mwingine akasema kwamba naitolea radhi na laana hiyo salafia. Wapo wallah, sikuambiwa na mtu yoyote, bali mimi mwenyewe nimeshuhudia hilo tukio analoitamka kwamba analitolea radhi, anaitolea radhi salafia. Sawa? Mwingine akikuona unavaa kanzu fupi kama hizi tunavaa, unasikia unaona wale ndio masalafi. Ukimwambia mbona unavaa kanzu fupi, yani sio salafi. Yani kila mmoja na mfumo wake. Ukimwambia mtu mimi sipigi picha, eti mimi masalafi na mnakaza sana, kila kitu haramu, kila kitu haramu. Sijui tunaelewa na Uislamu. Hakikatan ukweli usiopingika, akubali mwenye kukubali, akatae mwenye kukataa. Nazungumza bila woga wowote. Ambaye atakayesema hivi mimi sio salafi, basi hakuna pangine penye ataenda isipokuwa katika makundi ya bid'a. Akubali mwenye kukubali, akatae mwenye kukataa. Mwenye atasema mimi simo katika hilo kundi la salafia, basi yuko katika kundi la bid'a. Hakuna kundi lingine la khair, hakuna kundi lingine la khair. Wakubali wenye kukubali, wakatae wenye kukataa, ila ndio uhakika wa mambo. Salafia ni kitu tu watu wanaona kwamba ni kitu kipya, kitu chenye vurugu, fujo katika mji. Hapana, sio hivyo. Iwapo mtu atafanya kosa, ni Muislamu, akafanya kitu ambacho kiko kinyume na maadili ya Uislamu, tufike tunaotokana Uislamu wote. Waislamu tutukane Uislamu wote. Waislamu au katika Uislamu hakuna wazinifu, hakuna wezi, hakuna wenye kutukanana na kuchafuana, hakuna wenye kupigana. Mbona sijasikia mtu anasema ule Uislamu na utolea radhi mimi? Lakini anakuja mtu ati salafi gani huyo anaiba, salafi gani huyo anatukanana, salafi gani huyo anakuwa mkosefu wa adabu. Hili ni tatizo katika jamii. Tena unakutana mtu mwenye anasema maneno kama hayo, amepita madrasa. Sawa Waislamu? Moja kwanza ifahamiki, tunaposema neno as-salafiyya, as-salafiyya maana yake nini? As-salafiyya ni nisba au ni neno ambalo linanasibishwa kwenye as-salafu as-salih. As-salaf, nini maana ya neno as-salaf? Neno salafa maana yake aliyetangulia. Salafa maana yake ametangulia. Kama jinsi Allah ndani ya Qur'an anasema wala tankihu ma nakaha abaukum illa ma qad salaf, msioe wale ambao wa baba zenu wameoa isipokuwa yale yaliyotangulia. Kwa as-salaf maana yake au salafa maana yake ametangulia. Tunaposema as-salafu maana yake waliotangulia. Mfuate vizuri Waislamu, waliotangulia biduni khilaf. Hakuna mwenye anapinga hicho kitu. Na watu wa bid'a, makundi ya watu wa bid'a, masufi, sijui maibadhi, sijui mashia, na makundi ya watu wa bid'a, waulize hivi, tukisema as-salafu salih maana yake nini?
wote watakwambia mtume na masahaba, watakwambia mtume na masahaba. Kwa hiyo neno as-salafu salih maana yake ni mtume alayhi salatu wasalam pamoja na masahaba zake. Hao ndio salaf salih. Na tunafahamu kwenye hadithi tukufu mtume alayhi salatu wasalam alituambia tutakapogawanyika makundi yote yatakuwa ni ya motoni isipokuwa kundi limoja, akasema ma ana alayhi wa ashabi, ni wale ambao watafuata yenye mimi ndanimo na masahaba. Na ndio maana tunasema as-salafu salih ni mtume na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wao wema. Anasema mtume alayhi salatu wasalam, khairun nasi qarni, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kuna watu wengi wanazoea kusema khairul quruni qarni. Hii hadithi haiwaji, mnielewe vizuri. Khairul quruni, karne bora ni karne yangu. Hii hadithi haiwaji. Hadithi yenye ipo khairun nasi qarni, watu bora ni zama zangu mimi, ni maana mtume na masahaba zake. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaofuatia ambao ni wanafunzi wa masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaofuatia tena ambao ni wanafunzi wa masahaba. Hawa ndio tunaita as-salafu salih, hawa ndio tunaita as-salafu as-salih. Kwa tunaposema neno maana yake manhaju salafi, maana yake ni mwenendo wa wale waliotutangulia. Mtu anakuja anakuambia wewe unasema unafuata mwenendo wa masahaba, alafu huku baadaye unakuwa wewe ni mwizi, wewe unakuwa mzinifu, masahaba walikuwa hivyo. Hili ni tatizo. Hivi tuulizaneni, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani azaniyatu wazani, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume, ila akhir al-aya. Hii aya amesema bila kuwepo sababu. Hapa kuwepo sababu ili kuwepo, na hii sababu mpaka iwepo maana yake pako mnyamizini. Ni hivyo sio hivyo? Asariqu wasariqatu faqta'u, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke wakateni, imeteremka bila sababu. Unaona maana yake pako waliiba wakakatwa. Rajmu, kuwapiga mawe waliooa wako ndani ya ndoa, wapigwa mawe hadi wafariki. Hii hukumu ilikuja tu hivi hivi bila sababu. Wapo walipigwa mawe kama Maiz radhiallahu anhu, alipigwa mawe mpaka kafariki. Sawa? Sasa mtu anakuja anakuambia wewe ni salafu gani unateta, wewe ni salafu gani unaiba, wewe ni salafu gani unazini. Sasa wale waliofanya hayo unasemaje? Unawatoa katika wema waliotangulia? Unawatoa katika listi ya masahaba? Hili ni tatizo lingine. Tufungueni vitabu, tufungueni vitabu. Huu ni ujumbe na tunatumana kwa maduati wenzetu, wafungue vitabu kama wamesahau. Mtu kuwa salaf haijamaanisha kwamba wewe ni kama mtume hauwezi kukosea. Nani atakosea? Kullu bani adam khata, kila mwanadamu ni mkosefu. Wa khairul khata'ina tawwabuna, na wakosefu bora ni wale ambao wanaharakia kwenda kutubia. Hadithi ya mtume, japo pako khilafu kwa wanazuoni kuhusu sahihi wake na udhaifu wake. Hasanahu Sheikh Al-Albani rahimahullah. Kwa hiyo unaposema manhaju salaf, kalimatu manhaj manake mwenendo, yani unajitahidi wewe kufuata njia ya waliokutangulia, i'tiqadan wa amalan, kiitikadi na kimatendo. Wewe ukisema mimi siko kwenye manhaji salaf, basi uko katika manhaji za watu wapita. Hakuna manhaji nyingine salimu kinyume na manhaji salafia. Kwa hiyo Waislamu tuwe makini sana. Hii manhaji salaf au neno salafia watu ninawachanganya tu, ni sinonime muradifu, ni maneno ambayo yani ni kitu kimoja ambacho kina majina mengi. Ukiamua unaweza ukasema as-salafia, ukiamua unaweza ukasema ahlus sunna wal jamaa, ukiamua unaweza ukasema ahlul athar, ukiamua unaweza ukasema ahlul hadith, ukiamua unaweza ukasema al-athariyun, ukiamua unaweza ukasema as-sunniyun. Yote ni majina ya kitu hiki kimoja. Sasa mimi cha ajabu sijui wanakataa nini.
wanakuambia eti ni kundi tu lilianza upya. Ajibu wallah, kauli ya ajabu sana wallah. Ibn Taymiyyah rahimahullah, mtu alifariki miaka ya 400 huko mwanzo, kwenye kitabu chake Majmu' al-Fatawa alizungumza akasema, manhaju salafi ndiyo manhaji ya haki, au madhhabu salafi ndiyo madhhabu ya haki ambayo ni lazima kila mtu ajinasibishe kwayo. Haya suala linakuja, Ibn Taymiyyah ni hapa ni hizi zama zetu, mpaka ufikie kusema eti salafia ni kitu kipya tu chenye kimekuja. Wallahi wa billahi wa tallah, rudilia katika vitabu, nenda katika kitabu Siyaru A'lami Nubala cha Imamu Dhahabi, nenda katika kitabu Tarikhul Kabir cha Imamu Bukhari. Kalimatu salafia limejaa ndani ya hivi vitabu, Nasijua watu wanapiga vita hili neno. Kama wewe neno salafia ndio mara kwanza unalisikia, uliza wakupatia ushahidi kwamba hili neno lipo ndani ya akwali za wanazuoni, lipo ndani ya vitabu vya waliotutangulia. Hapana kuja kupinga jahalani, ujinga tu unakuja tu, mimi hicho kitu sikikubali. Hili ni tatizo hili. Kwa hiyo tunaposema as-salafia, sha'u am abaw, hiya tariqatul haqq, wapende wasipendi, salafia ndio njia ya haki, ndio madhhabu ya haki, ndilo kundi la haki. Leo wanakuja watu wanakuambia Allah hajakuita salafi, Allah alikuita Waislamu. Hili tatizo lingine tena, kutofautisha baina ya neno dini na kundi. Mtume amesema wasataftariqu ummati ala 73 firqa, makundi ya umma wangu yatagawanyika makundi 73. Haya makundi yote yapo hayapo. Huyo mmoja anakuambia Allah hajakuta salafi, Allah alikuta Muislamu, ile utamsikia la kubali kwamba ibadhi ipo, atakubali kwamba pana kundi la kishia. Tena si ajabu, na atakwambia ibadhi ni Waislamu, na mwingine atakwambia Shia ni Waislamu. Allahu musta'an wa alayhi tuklan. Kwa hiyo as-salafia ndiyo njia ya wema waliotangulia. Lazima sisi wote ni masalafi, ila ukijitoa mwenyewe basi tutakulazimisha. Allah anasemaje? ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى. ambaye atakayemkhalifu mtume baada ya kubainikiwa na uongofu akafuata njia isiyokuwa ya wema waliotangulia, Allah atafanya nini? Nuwallihi ma tawalla, tutamuelekezea kule alipopaelekea. Ukijitoa kwenye usalafia, tutakuacha huko ulipojiweka. Ukisema mimi ni ibadhi, Allah tutakuta ni ibadhi, si unitaka mwenyewe. Sasa tunatembelea kauli yako peke yako. Sijui kama tuko tunaelewa na Uislamu. Lakini al-aslu manhaju salim, manhaju salafi. Manhaju ya haki ndo manhaju ya salaf, manhaju ya ahli sunna wal jamaa, manhaju ya ahli al-hadith wal athar, ndo manhaju ya haki. Wanakubali kwamba as-salafu salih ni masahaba na mtume wake. Sasa unaposema mimi ni salaf, hapo inakuwa lingine tatizo. Eti salafu maana yake waliotangulia. Sikia lingine tatizo. Sheikh wangu Sheikh Abubakar Misgara Allah muhifadhi anapendaga kusema neno lake Kiarabu pia ni tatizo kutokukielewa vyema. Mtu ukimwambia mimi ni salafi, unasikia anakuambia as-salafu maana yake waliotangulia, ambao wameshakufa. Ukisema mimi ni salaf maana yake mimi nimeshakufa. Hili ni tatizo wallahi ni tatizo. Waislamu, unaposema ana salafiyun, neno li rahisi sana kwa wanaofahamu Kiarabu. Mwisho pako kitu kinaitwa ya nisba. Ana salafiyun maana yake nini? Hii ya nisba ni yao ambayo inakuonyesha wewe unajinasibisha kwenye kitu gani. Unaposema ana salafiyun, manake mimi ninafuata hawa waliotangulia. Mnipate vizuri. Huyo anakuambia kwamba haijuzu kusema ana salafiyun, ila ukimuuliza suala inajuzu kusema ana shafi'iyun, atakwambia naam inajuzu, manake mimi ni mshafi. Ana hanafiyun, mimi nafuata madhhabu ya Imam Hanafi.
ana malikiyun, mimi nafuata madhhabu ya Malik. Ana hanbaliyun, mimi nafuata madhhabu ya Hanbali. Mwingine atakwambia ana sufiyun, mimi nafuata madhhabu ya kisufi. Atasema ana ibadiyun, mimi ni ibadhi. Ana shi'iyun, mimi ni shia. Ila kusema ana salafiyun, hapana. Hili ni tatizo, mnipate vizuri, hili ni tatizo. Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu kinaitwa Majallatul Atala, kitabu kidogo tu, au katika Majallatul Atala kitabu cha 9, aliulizwa, je, inajuzu kujiita as-salafi, at-tasami bis-salafiyya, hal yajuzu at-tasami bis-salafiyya? Je, inajuzu kujiita salafi? Majibu ya Sheikh Al-Albani akasema hivi, ambaye atakayesema haijuzu kujiita salafi, sio maneno yangu na nukuu maneno ya Sheikh Al-Albani, na nimetaja jina la kitabu. Hata ukiingia kwenye Google hicho kitabu kipi, Majallatul Atala, kitabu cha 9. Ambaye atakayesema kwamba haijuzu kusema ana salafiyun, kana kwamba anasema haijuzu kusema mimi nafuata mwenendo wa mtume na masahaba. Sheikh Al-Albani anasema hivi, kana kwamba haijuzu kusema mimi nafuata mwenendo wa mtume na masahaba. Ila leo utasikia mtu anakuambia dini mpya imekuja. Hili ni tatizo lingine. Yaani salafia ni dini. Yaani inaonekana huyu mwenye anasema haya maneno haya hajui maana ya neno dini. Lao angelijua maana ya neno dini, hangetamka maneno kama haya. Siku zilizopita niko nafuata video, nikasikia video mmoja katika maduati wa Burundi akasema hivi, eti kuna kakundi kanajiita salaf. Hivi sasa hawajiiti salaf, bali unamsikia mtu anajiita salafi jadidi. Nakosa lugha ya kutumia, kila lugha nitatumia itaonekana ni ukosefu wa adabu. Acha nisitumie hilo neno, lakini hata tuniseme hili ni tatizo. Mtu anakuja anasema ana salafi jadid. Ajibu, wallah ajibu. Hizi ni athari na virisi ambazo shekhe huyu kaathirika na mashekhe wa Tanzania. Hadana Allahu wa iyyahu. Allah tuongoze sote, Allah tuongoze sote. Eti salafi jadid. Haya, salafia mpya tunakubali. Salafia mpya, kinyume cha salafia mpya ni salafia kadima, salafia ya zamani, si ndio hivyo? Maana yake tuko na salafia mbili, ya zamani na ya mpya. Tunakubaliana sawa Waislamu? Wewe uliosema salafi jadid, tunakuuliza wewe uko wapi? Salafia kadim au atambie? Suala tunalimwachia. Wewe ni salafia kadima? Na salafia kadima ni waliotutangulia wameshakwenda, masahaba na mtume na matabiina. Atambie kama yeye ni salafia kadima, au ajitoe kabisa aseme mimi simo kwenye salafi. Haweza katamka hivyo. Na kama kwenda na jamii apande mimi baada atamke aseme mimi siko salafi, wallahi haweza katamka hilo neno, haweza katamka hilo neno. Sawa Waislamu? Haya ni matatizo ambayo yameanzia huko Tanzania. Tutaki kuingia kwenye hiyo historia ya kusema sijui salafia jadida wala nini. Na hili neno la ajabu sana, neno la ajabu sana. Ni fitna ambayo imewewe mpaka watu kupeana hayo majina. Nilikuwa ninasoma kitabu ambacho kimeandikwa na Salim Barahiani, hadana Allahu wa iyyahu, akakiita usalafia, kama ni usalafia jadidi hivyo, kama sikusahau jina la kitabu. Hiki kitabu kuna mtu ameniambia kwamba amileta mashehe ambao wametamka neno salafia jadidi. Wallahi kitabu nimeanza karatasi ya kwanza mpaka karatasi ya mwisho sijaona shekhe hata mmoja ambaye ametamka neno salafia jadidi, isipokuwa mwenyewe Salim Barahiani. Kwa hiyo Islam, manhaji salaf ndio manhaji ya haki. Lazima tuifuate manhaji salaf, ndio manhaji ya haki.
na kama muda ungituruhusu tungizungumzia misingi ya salafia kwa upana, ila ifahamike tu salafia au ahli sunna wal jamaa misingi yake mikubwa. Kwanza, ikhlasu lillah, kufanya vitu kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, kuwatii viongozi kwa yale wanayotuamrisha mambo ya kheri na kutokuwatii katika mambo ya maasi. Na jambo la tatu, Allah kituwezeshaga tutapanuaga kwa urefu. Jambo la tatu ambalo mashekhe wengi wamehafilika kwenye jambo la tatu katika misingi ya ahlu sunna wal jamaa, kutahadharisha bid'a na watu wa bid'a. Na ukitahadharisha watu wa bid'a utapewa majina tofauti: mutashaddid, mkaziaji,